It is very painful. Watoto si wangu peke yangu. Yes. Ukimpigia simu anakwambia na unataka nitoe wapi pesa. Actually hata kama ni wewe, mimi nikampea huyu mtoto leo, anaweza faint. Naitwa Mwikali Mtinda. Nimezaliwa Makueni County. Mimi ni mama watoto 5. That is Edna Mwenda, Frida Mbuli, Taina Maris Njeri, Blessing Joki, and then wa mwisho Frederick Mweha. Frederick. Mayone Litan. Alizaliwa 31st of May 2018. Alipozaliwa actually nilifurahia sana to have a baby boy. But all of a sudden ilibaki kuwa huzuni na kilio kwangu. Juu mtoto wangu alifura tumbo na ikakuwa ni emergency. Ndio tukapewa referral ya kwenda Kenyatta. Kufika Kenyatta ndo walidiscover mtoto wangu alipelekwa ICU, ndo wakadiscover mtoto wangu ako na shida ya njia ya choo. Waliniambia ni kitu inaitwa bucket handle, imeziba njia yake ya choo, na istoshe njia yake ya choo ilikuwa bado ni ndogo. Alienda akapigwa pita, ndio tukaadmitiwa. Kuadmitiwa akaenda theater, akatengenezwa njia mara ya kwanza, but ikafail. After kutengeneza ndo tuliambiwa tununue hizi dilators. Hizi tukanunua, sasa tukaanza kibarua tukaonyeshwa jinsi tunafaa kuziweka asubuhi, saa 7 na jioni. Hizi zinafanya kazi gani? Hizi zinasaidia njia ya mtoto kuweza kupanuka juu ya kutengenezwa. Kidonda ikihili huwa inashikana. So hiyo njia ikihili isiweze kufanya nini? Isiweze kushikana. Na ulikuwa unaitumia vipi? Kuna jeli unanunua, una apply kwa hizi nini, alafu unaingiza hapo ndani. Pole pole tu, uingizi yote, but unaingiza ukitoa, unaingiza ukitoa. Kuweka si kitu rahisi. Juu hata hii ukienda kuanza kuiweka, mtoto mwenyewe alishikwa na hiyo intention yani alishikwa na hiyo kitu kwa akili. Ukienda tu kumshika miguu, anajuaga ni time ya kumweka hiyo chuma. Which is very painful. Hata wewe mwenyewe ikifika niyo masaa ya kuweka, huwezi kuwa comfortable. Hata saa zingine unapika, unaweka chakula, but unaona for how long mtoto wako ataishi kuwekwa hizi dilators. But juu inabidi sasa, mimi huwa nang'ang'ana tu, nilikuwa nang'ang'ana tu, naziweka. Unamweka, ukimweka, ukimaliza kumweka anaizalia hata 30 minutes. Saa zingine analia mpaka inabidi unakaa chini na yeye kitambo atulie. Saa zingine unaweza mweka hata uone damu imetoka. Nilikuwa tu najikaza naweka. Of which ni kitu ngumu na ni kitu ya kuhuzunisha sana. But niliweka tu nikiwa na matumaini ya njia ya mtoto wangu itafunguka, but all in all haikuweza kufaulu. Nikienda Kenyatta natumwa MRI. Nikikuja hiyo picha ikichelewa, nikirudi bado choo tena. Naenda natolewa choo, nakuja tena bado natafuta hiyo pesa inakosa. Nikirudi nimechelewa, natumwa tena fresh. Nikaona hapana, ndio niliamua kwenda Aga Khan. Penye nilienda Aga Khan sasa, at least ndo daktari alinipea hope. Akaniambia ni shida wanaweza tatua tu. Hii yote ilikuwa 600,020. Yeah. 620,000. Hizi hela ulitoa wapi? Hizi actually Mungu aliweza kusimama tu. Nilifika mahali nikajiexpress hapo kwa OC. Nikawaelezea mimi bwanangu alienda, niko hivi, niko na watoto wengine. Even though ilifika mahali, lakini nikaambia Mungu tu asimame. Ndio daktari aliweza kuongea na mama anakuaga hapo wa ofisi ya welfare, wakaamua tu kunirelease. Yeah. Bila kulipisha chochote? Hawakunilipisha juu hata condition yenye nilikuwa nayo actually hata sikuwa na any. Wakakwambia uelekee tu nyumbani? Wakaniambia niende nyumbani, but nijue ni mwanzo wa matibabu sasa. Nijue venye nitafanya. Labda unaweza ukanielezea aliwekewa lini mfuko labda? Hii mfuko daktari wa Aga Khan aliniambia huyu mtoto hakuna venye ataweza saidika na hii ya kutolewa choo. Itabidi adivert hiyo njia, ndio akiendelea for further medication akuwa na njia inaweza
at least kutoa waste. So hiyo si matibabu but inamsaidia kutoa waste. Akiendelea tu na kutafutiwa venye atatengenezwa. Hizi bags kupata ni shida. So most of the time inabidi nakata clean cloth like t-shirt, nafua vizuri na iweka. Juu si saa zote nita afford dhao ya kuenda kununua hizo bag. Juu per day unapata tuseme kama hiyo siku kwa mjengo umefanya kazi ya kufulia mtu akupatie 250. 250 hata useme unasanya na bado uko na shida, watoto wanakuhitaji kukula, uta manage bag. So inabidi unakata tu hizo t-shirt of which haziwezi manage kushikilia hiyo kidonda. Bado hiyo kidonda ina need kukliniwa. Mimi ni asola, ando ufurahia sana. Mungu alinibariki na nguvu. Huwa nafanya kazi ya mjengo yenye naipenda sana. Na sikosagi na kuaga na hiyo veva. Na veva yangu ni bidii yangu. Juu sikosagi kazi. Kama unaona huko, hii ni kazi ya kukoroga. Hiyo inaanga mama ama mwanaume. Juu uliuliza siku, hii ni soft, very simple. Si nimeleta mawe. Saa zingine unafikaga unaambiwa ni nguvu yako ikuokolee. Juu unaweza pata hiyo siku kama wewe ni mtu wa kumwaga maji, kumenyesha, hakuhitajiki maji. Itabidi ufanye ile kazi iko. So pia ni kujitolea. Ni kazi iko na challenges. Inahitaji pia ujitolee. Na bado unakumbuka ile shida umeacha kwako. Na saa hiyo umevaa kiatu ya baba na ya mama. Inabidi tu unafanya hata kama ni kupandisha mawe. Unaona hapa ni third floor. Hapa unapata shilingi 3 kwa mama moja ya. Beba kila floor. Inaendaga na kila floor ni bob. Kila floor ni bob. Yeah. So kama sasa third floor unapata shilingi 3 kwa mama moja. Yeah. Ukimanage kubeba mawe 2 unaenda tu na 6 bob. Like ubeba ngapi? Moja? Ubeba moja, siwezi toboa 2. Unabeba ngapi kwa siku? Naweza beba kama nimebeba maximum ni 100. Nimejitolea kufanya kazi yenye inapatikana. Bora tu Mungu anisaidie nisiwahi fikiria kwenda kazi ya prostitute. Hiyo ndo kazi naambiaga Mungu asiwahi kubali nifanye. Huwa na met some of my friends. Wanza wewe sisi tumekonda, wewe umebarikiwa na hips. Sijuagi hizo hips wanazionaga aje na ni ladies but wananiambia wewe una shida. Lakini actually mimi ndo huwa najua venye huwa na fail. Yes. Mtu anakuambia mimi ningekuwa na hips kama hizi zako ningetafuta kisponsor. Surely ni kisponsor nitatafuta ama ni mtoto nitatake care of. Kuja basi. Nowadays kwenda job ni ngumu. Juu umepata hiyo kazi but mtu wa kukukalia na huyo mtoto bado ni shida. Juu kila mtu akiona hii unakwambia hai hata nikikulipisha pesa extra bado nitakuwa na shida juu kuandoli kitu ajui. Unajua kazi unaweza enda mbali uende siku mzima. Kwa saa hii siwezi enda kazi mbali. Juu hii bag inahitaji kuchenjiwa. Na uwezi achia mtu adeke hata yeye hizi take your responsibility. Juu hata kwake ni kitu new. Obvious kwa hizo daycare nimetembea nikimwacha siku hizi huwa anakataliwa. Wananiambia si eti hatutaki. Lakini hiyo kitu kudeal nayo ni ngumu. Utunze mtoto ndakama. Actually mimi ningeulizwa kama mwanadamu. Ningependa kuona huyu mtoto wangu tu amepona. At least niweze kucontinue na maisha yangu. Juu kuna time ilifika actually nikaamua kujiua. Nimepigiwa simu niko ward, landlord amefunga nyumba. Napigiwa simu tena ingine inafuatana. Mama Frida, hebu piga hiyo simu watoto wako. Nani hata ni ile tu like kuflashiwa. Piga hiyo simu watoto wako usikie uongee na watoto wako. Kupiga hiyo simu naambiwa mama hatuna chakula. Dakika kidogo landlord amefunga. Nikaona tu badala hao watoto wangu wateseke nikiona wacha tu nikufe. Huyu Madam Pauline nilimpigia simu. Juu actually venye tu nilimjua tulikutana tu juu ya shida na akani encourage. Nikasema yeye ndio nampigia simu nimwambie yale mambo yamenikuta. Nikamwambia mimi sioni haja ya kuishi. Akaniuliza kwa nini unataka tu kukufa?
Hivyo tu ndo umeona kukufa ndio mwisho wa maisha. Utakufa na at long last mtoto wako atapona. Akipona ataishi maisha ya shida. Kuulizaga mama nini nao wengine watateseka. Afadhali ukiwa uhai hata ukichemsha maji watoto wako unawaona. Hapo sasa ndio nilianza kugain courage. Yeah. Kabisa. Na nika accept circumstances. Wakati wote babake mzazi yuko wapi? Actually venye niliadmitiwa walikujaga na sister yake. Sister yake akauliza daktari, is there a possibility of huyu mtoto kupona? Akaambiwa hapa ni 50-50 na daktari. Ndio alimshika mkono akatoka nje. Kutoka nje? Wakaenda tu. Hadi wa leo. Kutoka hapo madharau ikaanza. Msaada kubwa yenye ananipeaga ni tuseme wakati amefanya kazi wanakatwa NHIF. Huko wanakatagwa cha lazima. So unajua juu aliregister na NHIF yangu ndio alipeleka huko. Sasa hiyo at least ndio msaada yenye nasaidikaga sana. Nikienda admission sometimes huwa anatembelea watoto. Lakini huko haizi kanyanga. Aone hata mtoto wako condition gani ama gani. But it is very painful. Watoto si wangu peke yangu. Yes. Ukimpigia simu anakwambia na unataka nitoe wapi pesa. Actually hata kama ni wewe, mimi nikampea huyu mtoto leo anaweza faint. Nikampea hivi nimwambie afanye zile vitu kuosha hii kidonda. Sasa hiyo unaosha mikono na maji, unaweka chumvi kwa mikono, unasugua mikono juu na hiyo nini inaitwa aje sterilizer, uweze kusterilize mikono. Na maybe uwezi sasa hiyo ku afford Dettol, but unaoga hizo mikono ndio uweze kunasi kidonda. Unangangana kitu peke yako. Ni sawa tu, mtoto atapona. Ujumbe wako labda kwa mzee wako popote alipo? Sijui naweza sema nini. Zungumza naye. Sijui venye naweza kuiput ndo aielewe akuwe na ile uzito mimi mwenyewe upitia. Naweza mwambia akumbuke tu mahali tulitoka na zile ahadi tuliweka, lakini hakufulfill. Wakati alinioa aliniambia ako ready kunichukua na watoto wangu na tuzae wale wake Mungu alitubariki na wao natulee. Lakini yeye saidia kwake alilegeza kamba. Okay, kapotea. Yes. Akumbuke. Akumbuke tu.